Mheshimiwa Spika, nafahamika kwamba awali kuna hoja ilipitishwa na nyumba hii kuhusiana na uteuzi wa makamishina ya tume ambayo tunazungumzia juu yake. Na Mheshimiwa Spika, kubatilishwa kwa hoja hiyo katika bunge la seneti si jambo geni. Na sio vile tunataka kuambiwa kwamba ni seneti inabadilisha. Mheshimiwa Spika, hii imekuwa ni mazoea na tabia ambayo wamezoea ndugu zetu katika mrengo wa Azimio ambayo ni ODM kufanya siasa za udanganyifu. Mheshimiwa Spika, kucheza siasa za ulagai na siasa za unafiki. Na Mheshimiwa Spika, ndugu zetu kutoka ODM nataka kuwapasha kwamba hao ni wanafiki wabaya sana. Na Mheshimiwa Spika, nataka kusema nikisimama kwenye jumba hii kwamba tulipojiunga nao hatukushurutishwa, hatukulazimishwa, na tutakapowatalaka hatutashurutishwa, tutawatalaka jinsi tunataka, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, mimi nasema hivi kwa sababu nilipokuwa nagombea kiti changu katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini, Mheshimiwa Junet na party leader wake walikuja kumpigia debe aliyekuwa mshindani wangu katika chama cha ODM. Na Mheshimiwa Spika, kana kwamba hiyo haijatosha, wametufuata na dhuluma katika jumba hili, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, sisi kuomba nafasi yetu katika tume sio tafadhali, lakini Mheshimiwa Spika, ni haki yetu. Sisi kuomba kuwakilisha watu wetu katika kamati za bunge hii sio tafadhali tulipigania, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo tunataka kuwapasha kwamba jinsi tutakapoendelea, ndugu zangu wa Kenya Kwanza, musubiri, manake hamukuwa makasisi katika ndoa yetu na hamutakuwa makasisi katika talaka yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi nasema wala sina shaka kwamba seneta aliyotajwa ako na uwezo kutuwakilisha katika tume, lakini ukweli Mheshimiwa Spika ni kwamba ODM wametulagai. Na Mheshimiwa Spika, wewe si mgeni kwa ulagai wa ODM. Shukrani Mheshimiwa Spika.